My brother Mudavadi, ile atua pengine, bado haja tuambia kama ametoka Okoa. I mean, Oka, hajasema. Hajasema kama ametoka Oka. Kwa sababu aliyetangaza jana ni mwenzake, akasema wataenda sijui Rift Valley, hapo akitoka hapo ataenda Nakuru, ataenda wapi. Yeye mwenyewe hakusema. Hata hivyo, tukio la jana limeweka njia sawa sawa. Yani bebe na mena hini. I think my other friends were causing traffic jam. Jam imeondoka. Sasa ni Ikulu direct. Mwewe ndo nasia? Kwa hivyo musiwe na kufadhaika. Dunia nzima inangojia sisi tuchukua usukani. Na safari hii tunaongea direct. Simulikumbuka one time nilisema mimi sitaki mabroka. Huyo ndugu huyo, Weta and I have come a long way. Even if it becomes imperative that my brother Weta goes a separate way, it will be painful for me. But this is a brother that I have known. And I want to ask that he reconsiders, because they have not announced they're leaving One Kenya Lands, I want to finish this struggle with a person I trust called Moses Masika Wetangula. Natangaza akuta mtu atakuja atakufa maji tena enziu. Na hii nimewambia contractor, hii daraja itakuwa tofauti na zile zingine umejenga. Hapa tutaandika majina ya hawa ndugu zetu na walikufa maji hapa, majina yao na hata wale wana ambao walikufa. Nataka hii daraja hata iwekwe usiku, iwe matai na mulikwa. Mwananielewa? It will be a memorial, enziu memorial bridge ambao itakuwa ni kama kukumbuka machampion wetu ambao wamelala. Mungu abariki sana, asante.